Leure, hey. I can't wait to my attention name would do it Ifrem Bao on TikTok. As I know, I need to Subaru. He was very excited. WRXSTI. That car is a speed machine. Ionayo. Yes. Nigaria bio. Near bio. And it has very low ground clearance. Na enesio ne makona heavy attachment. Very heavy. And they are not predominantly they are young people. Ni adwa kuma 45 kushoka na goikoroka e. And the 50 year wannabes. Late bloomers. The late bloomers will still have adrenaline pumping in their veins. But it's a very exciting with a very sophisticated turbo mechanism. Edi aginya neko aginya 158 miles per hour. Iyo nenya mwigodonga. And it has very quick picking. Yes. Kome uti yoko heo gaba. Taina. Taina fuleno. Yes. I am going to be out. Ithe ni arista uti ya hurokire. O ni arista uti ten. Toyota stout bika. Ya chokire kuagiruo chuma. Because even the manufacturers faced them out. Eke igire ro mahiga. Ye ko modification yo the yike hotekana. Ekire? Ekire ma. Yes. Leo ni ake misa o horo chiwa motoka. Motoka ya. Yes. Moro wa munegira WRX ye nori. Modhuri ucio mutumio yake ni ara complain. Kuma aigua adrenaline thrillio na murwe ni aramurekeria muno ngari ri ngari no is a good driver wauga murwe ri athiete muciarutha yes agwe ikare mucie wikis ahura ahurange thumu wange gicagi ndwe na anyu ri le mutumia zae no ri ya kamande ri hafurai Meke ni ya horira nginya mwari ri guyu ikitio ri kimwana igito kamande kamura ngaitheka susi Utile na uru mam. We had ogi aria. Iyo na dimushi. Okay, kwa hivyo tumia akuria we had ogi aria. Ena ke? Ena logano. There's a story. Mudhuri kugwari. Yoraki menye guku. Negwe siria. Nyoko thea taftiki siyaku. Taftiki. Omoso kena kutodo. Hewe thea laso kia dhogu otale mwega. Yes. Dog worry. Hey, Gary, no, Muthuru Guarago, yes, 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 Ni mwisho kati yao nake wake. Dhoguo okiranywa sai. Arekira kinyathaka rumia ngari iriku. Ino. Aitha wire muthuri wa mukanie. Kana soke na Nyairobi tondu guku riu dhoguo ndarahomu. Na ngari yo gutie mundu taramenya ni yakura tondu irararama ngombe ikahiukia. No na kiaki atumade metigirira ri dagika na nuthu ri au makia wa iregi ri ndirona abatete gikui ta kofusia gigahororo thimuni onwo kana orero gayo ina metuketa ri miega na thoguo
And we thought, no, Mukur. They were wearing na Mothuru. I mean, you're like Motunio Kiviake. Garino. Yes, and I saw Kenako. That was Okete Omumo. To be another Mothuri, I can. For this, I couldn't see the Ganera, he took out Nakabia, Frushua. Muramelo, I got your question. You for your Niloria knows you. Don't drink Arabia million. Ya tere utakire muthenya wa furi atarathia kaumira irima akarukira kangi ma aswa ko igira sentimeri akaumira ya yego nyaka hura no horocio durani na itha ucio ti saka meta ne jogida cio ti patere ki jiro leu ne kwedo menyo ria muthuri ukumwira kahora aitha mutokocio wehere kundu guku kana we mwene asoke na musi ona masafi dira so kerio marati na thoguo thoguo ri ngari hanite yake athi ogwa sokari araruga makarugia kaguthaba barocio isi akairuga kiaba ya prr kakirgo e kamuthuri aranyi hagikura to nginya iretu amesokete kiriko ni marake nione ngari iyo na thoguo to no ndikimwe ni makwa tene ri Heke gunyokira bururu kana tikiega. Ona kwero ogu hari andu ningi ekurehera mirimu tondu he waki niwe arakuye maikinya matiaririe thiku iyi. Ni kuona na rurimi. Gari era dieta fieti. Tu ya da gera ki muri kenere. Ne kwa ja gari ne manyu. Ah, ne manyu. Ni ori adwa ja manyu maro ya na Subaru. Ate kwa ju ka adu dia karogio ra miguru. Gia yake ri akikira. Egikui. Never kuni guthie million. Ara itoki yatuki thunguri maresiria ni guoka bunyamu yasi sieta siuma kwa mweri hetukite oguo. Ni ora kiririo guku, ni ora ririo guku. Ara to musema nyaga. Ucio no ndu mwega kuwe. Piwa gabete ko prr. Ni tara ragireria andu maiguwe. Rai guys isio. Ya muduri ya kenere. Ah, ya gaki. Kaiwa. Radio ndiye nyebo sia diso goku. Sia diso. Au ne warora. Kiera su malo que le makeu. Acho que a mi Andreia wa narweko. De ai karo go gofusi gofusi go gaiwa ni ono okirira ini. Amenye to dota kunyizwa ni roho. Asoke kuri atura mwethu kurupokoti. Dira ni gari tikindu kingi. Ile gari ino ramucokia mumo. Ni muthuri uhetwo nginya ritaya. Ai kwarega kugutia gari stout yake emuoyo ri. Ai he's thrilled. He gari odraniriria rwimbo. So igwo we mwendu aruse. Iyokete kuyoka. Igitumite ginyage guthie kanitha darathie githomo
No, na kukithi na bere, yogo na raigwa kwa prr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 
dirisa ini naona nikurage gona kigacoko ringi prrsa no kini na muthuri wagire ngari yake aikare guku atame isoke hodoro na irofi aikare guku tsale maudu mauti ma guku Jai barata gra tira musafara waka ngatarama hetu kata marugi. Ai, kire gari tia gavana. Na rama rutira guoko. Te vai. Re urre. Eh. Garage manenos. Garage. Yes. Mhm. Ndio ndo makoko kuria muri muri. Eh madia auto shop. Kana car clinic. Mm-hmm. Yes. The car clinic. Was yet to car clinic. Uh-huh. I'm going to the auto. Mm-hmm. The car shop. Mm-hmm. I'm going to get a few things fixed over there. Na kodoko ure. Muri motita guku. They have a kuria twara ngari guthondeku ri. Ndu twara ngani ngati umione githondeku. Work ticket. Mm-hmm. There are still some garages here that have that kind of arrangement. Yes. I get off river with the hard urahe ohoro beat by beat. Where could do the yaga? Especially garage, you get scored over now. Karen, we've done a thorough diagnosis on your vehicle, and it seems you have a problem with the oxygen sensor. Mm-hmm. But we'll have to open the mainframe, change the oxygen sensor. Mm-hmm. We also have slight issues with your muffler. Mm-hmm. We shall check that as well. Mm-hmm. I think. The good thing we don't repair with the place. I think your bushes might also be a little rickety here and there. Mm-hmm. We are going to be replacing those ones as well. Mm-hmm. And I don't know when was the last time you changed your automatic transmission fuel, the ATF. Well, 5,000, 10,000 kilometers, 20,000. Mm-hmm. I think we need to change that as well. And your turbo also might be at risk, mm-hmm. so we'll change that. So. You will sit over there, have some coffee while we do your invoice. Yes. Where do the Aku about the Harriet or Grand? Grand Toto. Okona 319,000. Ate. You know, some people don't have issues. Just get it fixed. When can I pick it? Mm-hmm. It's okay. Would you prefer us to deliver the vehicle? Mm-hmm. You come and have someone pick it? Mm-hmm. No. When you are finished, just bring it to Upper Hill. What time will that be? Just test it, mm-hmm. then bring it to Upper Hill. Yeah, give me a call. Let me swipe the amount because I don't want you to keep calling me. Everyone knew it either like you're going to go to the garage. Hede oto ite mura festa waku. La festa de gari ile hada ithanduku. Eko ya na deep freezer. And I don't know. This new Prado ni rathie kuriana na la festa yo. Ni marathukirie shape ya nyamu yo. Ni raha na Mobius. Mobius ni raha ingire guku. Va da mira kagia thine kirathukire. Shoti nyingi. Hey wenyo na eta koro dirisha. Ni asia darua thika rudi. Lo chora mura festa yako. Kamera. Nasikia ikistigika. Nikifikisa speed ya 80. Stealing, nasikia iki. Vibrate. It's okay, we'll check it out. Just have a seat there. Would you like the newspaper or a magazine? Leta gazeti. Mukona ya leo. Oh, definitely it has to be today, so just sit there. Okay, gira na kumakura. We've checked your car. I think you might have a problem with your bushes. Largely, your car has around 16 problems, according to the diagnosis. Yeah, no, I'm going to be 19.
Okay, well, that will cost you 98,000 to fix. Huh? Unajua hii guy niliuziwa 298. Okay, umesema machida miki ni gani? Oh, the vibration. Iyo kata. Ni gani inaeza fanya ikose kuenda? Kitu inaeza tuma ishidwa kuenda. Magadieni, bora iende. Huku kuingine iso ni mashida tunajuana. Bora iende, isinilalise kwa barabara. I think you will also need to check your seat belts do not have the sensor. Iyo ni mambo kidogo. Iyo ni kitu ya kutuma nisiende mimi. We also have your display lights when you open the door. Iyo si kununua ikiwa nayo. Iyo ni luxury. We were also proposing because we also stock wheels. Oh, your wheels are really worn out. Ni mupi ya hizo miguu. Mitu miguu imeenda miaka mbili tu. Iyo ninunua kwa mkaba na iko miaka ya pili. We might also have to change your winder for the back seat. Uku atufuguagi iyo kio. Si mumesema plug diyo si damiki. E plug ni pesa gapi? For your particular model, we have special plugs for it. They'll cost you 26,000. Eteni fuguo. Kwa api gari? Ileta na huku. Ileta na huku. It's okay, so you cannot go get it yourself. Someone will have to bring it out. But you will have to pay a diagnosis fee of 3,500. Muna lipisa na mjategeneza. Consultation either. Ah, konyo idato namba tano. Hey, kidio maasini. Teki jire kwa le gitari. Unajua hiyo ni mafuta ya kufika kwetu miolo. No, those are the the standards here. Kwa ni nyinyi mnategeneza? Hebu nionyesheni huko mnategeneza. Dio tu mañana te gara hier yo diaga. Oka heo gatiga plastic. Kana noka gagiti. Yes. Oga tirania na gari. Yes. Kana gari muratura noria uheire wira. Wewe ni wale natahora. Tia tia doka ora nazi. Tahora kidogo tika hore. Rekia. Rekia. Aya oka. Deo donyite haa. Hore nigeza one zi na waki. Gari ye. He's already bringing you to the problem there is. But aya eh. Hora. Tiga. You are also a foodie. Tidak apa yang ada hari ini. Lehure. Takut-takutlah start eno. Wala kai wako ndo kuretwa te kakia. Yeso na gari ya higuru. Oikarete ora haure. Oko na haroka some strange people. Oko na mu ena kiti akauga. Tunaanza kukuwekea identification. Sitaki. Si pesa migi. Gwani munalipishaga aje? Kwa sababu ni wewe tutakufanyia na 25. Ah, staki hiyo ni pesa mingi sana. Nyamu hiyo kaina yako ni hiyo guo. Customer sibasi utoe 22 tutengeneza. Unajua hizo vitu zinasaidia gari kuibwa. Na kaji ya kuruta leo toida toa wira. Yeah, kwa sasa unaona kama hii akwacha nikutolee sample. Sample tu. Sample. Nikufanyie sample kwa Saidi Mira. Ukipenda sawa, tupe kazi. Ukisikia hutaki basi tutaongea. Kwa mahabu, gai no irago dhuwa nyudo kuhuri ya pere. Wala maki ya herani na. Kaiwa. Yona vile imetoka smart. Hizo kwanza ni za kompyuta. So sio za mkono. Sio kambaya lakini mnalipisha mbei gari. Sasa unajua nikikuwekea kuliko tuweke laudi yote. Sitaweka mataa. Tunaweza weka fio na tuweke kwa dry side mirror. Hiyo sasa nitakupunguzia ikuje 18. Haya kilo kona ni dhakari hiyo kama maliza. Si nilikwambia ni kazi safi. Si umeona vile iko smart. Si mimi natolea wewe sawa sawa. Na gari uko na gari
gari misuri. Uko na gari misuri bwana. Hii sasa ni gari sasa mwana imekuwa standard. Hii sasa ndio msuri. Premium ni gari ya heshima. Hai karete wa ukorio cia werungu. Wo gai. Woi. Ne dere roka wega. Ah horera. Na ndwe matia dakuru wa mirirwo. Ona ke moikarira muno hau ri. Ni he acuguria getwe kindwagira. Ai kara. Uthethuke uthiira. Oi kae teo kaiwa. Ambali mbozi. Mizuri. Najua nimeangalia end light zako. Na unajua tunaingia msimu ya mvua. Hizo end light kuona especially ukiwa lulo elia. Takuwa nishinda. Uko na uhakika unaonanga? Ni niko na kitu hapa naweza nikufanyie tu sambo moja. Na taa moja. Kuya uone. Nikutolea hizi watermark siko kwa nini? With clean. Nito hizo watermark sote. Na nikupangusie mataa yone ni kama. Unajua hii ni Xenon. Xenon tunapanguzanga mpaka ndani ukitaka. Kabla washana hiyo mata. Lakini unajua nikusaidia na kusaidia. Kuna mtu nilipangusia mataa yake saa hii naonanga ni kama mpya. Hii ni ngali mpya. Unajua saa ingine nakuyana hiyo kama imelast hivyo. Lakini mimi niko na compound yangu hapa. Compound kidogo na kemiko yangu niko na special. Na hakuna mtu mwingine yako naye huku. Na ilobi tuko watatu. Na wawili zaiwa kwa kazi kitengela. Ukiniona hapa ndani vile nilikuwa nimekuja kuna na hako taruka YouTube. Kuniambia mtabu X5 nimetoka kungalizia mataa. Ile ngala jua na nitaka. Ile ngala wazazi ndio nimekuja waza nikufanyie sambo ya taa nusu. Akahura nusu uko na yake. O kama nyarewu. Aganitale yeroha. O kama nyarewu doge na gari nige itawa nuthu. Ukamwona sasa ukipaa pagusa yote itakuja ngapi? Sasa unajua kwa sababu ni wewe itafanyia hiyo na nikupea discount ya watermark kwa windscreen. Hizo sasa utanipatia 1300. Alafu tukubanya mpaka fog lights. Alafu unajua hata hizi limbs zako. Kuna vile naosanga limbs na ngala. Hii unajua ni kulom. Kulom. Kulom kuna vile tunaosanga. Na hiyo technology haina watu wengi. Ni kwa size kulom. Sikae kama Subaru mpya. Gari yangu ndio inathondekwa. Na so far we mukavurie goinya. Si ato maudu onotago fangeire ugithie garage. Yes. Bazo. Okay. Ah, customer. Najua nimeangalia ila niko kwa mlango. Haijaongea ndani. Hii si ya panel. Hii mimi nafanyia berabi compound. Tunarudisha line. Hii line inaisha. Tunakuondolea ila line yote. Si unajua ni watoto wanachora. Hii tunakuondolea line yote mpaka nyuma. Na silipisi wewe ukisaona kazi. Ndio tutalipisana. Tunalipisana. Customer unajua ni baya sana ukuwe na Prado. Na inaonekana hii mchuru mchuru. Unajua hii ni gari ya wesimiwa. Hii si gari ya kawaida. Gari ya kiongozi. Hii ni gari ya kiongozi bwana. Hii ni gari na mwesimiwa mbadi. Kwa basi pagusa na ufanya kitu inaisa. Kahura kahura. Hedio woko beno onyudo. Kira kireta ogewari ifeti. Iyo bampa yako mse naona ni kama itapotea. Kuna hii mama nini. Hii sasini mastoni guard. Naweza kufugia fisuri. Huko na huu. Ya ina madu wa taturugu. Gari yo mwone huu na yamesi etano. Kana makeria. Yes. Uriolo hau. Wazo huko nogi yoka. Hii sasa hata ina mabo migi mkuu. Hele kia guo nye. Aya kila selling yaku kafa. Ndio na nyamu ni okaga ba. Ni nyamu ni na nona ndia hanana naite. Okay wale kwa jaru ari nao ma hype mani ama gati. Ayo mnana ndukarute. Ayo ndukarute. Kwa jale kale za kale oriji. Ma hype mani maya. Sawa galio. Especially ko ni guruhani. Leo sio tu ndakuta ni mafumani tema hii. No gidi kumera mundu aya fresh na nake. Yes. Ukara yo fresh na yakwe hana kamutika kesi.
Kamera watu watu wangu wanakuwa na allergy. Hii ni hili ainanga allergy. Hata nige kunususia hivi utasikia ni flex. Hii ainanga allergy. Kwanza hii ka lemon. Ukiuga ni kuba hauri. Ukinake wa dashboard kirina. Kabia kaura. Simona tofauti hapa na hapa. Wewe okay, una hiyo polisi wanashikana sana sababu ya hiyo extinguisher. Chukua moja. Hakuna haja upelekwe pale pangani. Kama nikuwekea holding ya number plate itoke mbele. Ah. Hey, like. Ndiyo, reure. There is a villager. She's not very happy about a fellow villager. Nike villager, marona niya na villager. One villager, according to his assessment, thinks the other villager, who is more opulent in money, has hatched a scheme to bring him down. Because of why? That villager is called Kefoy. Kefoy ya rekiri atri maumete kono yu wakono rei turari he mudhuri umu wako ukua weta okiragu niare mbikavu isi siya tene diye kaa niyo yoro hira kisiru na bukabi nune yoro tene nore mbago lumara iu dali wanda very high reigoro muno and I doubt whether that car was stable gwezira nawa it was built for off-road for off-road and not high speed ya hanaleri like an evolved Suzuki. Na wewe tuye kana ginyarowe theini. Yes. Lupika vuro yuho. Ona aduwa kuwele unu kujitro manjisa hiro. Lwe igoro we. Lwe igoro kijano wana adifu wezu uza. Nwe karishi ki wana adifu legu neke. Eyo le uniome yonaga. Machuma marugu niyomo wana mo. Mothe. Yes. But it has a very effective diflo. Doro ni uwe. Ah, eyo na yore. Yes. Nega tuwa doro. Na doa ike mamiri li. Disiyecha gili okuro no kuriago seke. Ehudagira. Etoraga na kou. Yes. Leuke po yere kiri atri. Maki reke igongo nari. Marake gane na kira gotondo kundu kou nekurona kana taitu ne gucoka rikarie kidogo ri ama umaumirie kana githio nao ama kinye muci gutana gati gutana ura gutana ura araki mare kuria gutigare ira ri no karai maki aka kuri thina o goko kebini ne kuihuru ithio atho tienda hau mbere ni akira nagirwa muno na mundu nange gucia begi hau ndoge otaku mundi aroke tiru waku. Tono tiwe mwene gari. Na ninge kia umae tole jena mokali. Nema kira na gira uru. Okari woko mera yeko. Okari ya kurehezi tole. Oka iwa no engineer ya kirolezi. Ee ndo akurito hira. Ndo tuoki ndo karai ka wau atwe kya tya. Ee to ikare karai. To ikare ni ha hakora ona group ya kugururi. Ee. Ee pika fwa theini. Ndimasiya thiku ije ngeti hano. Ee siya thiku ije ira modify we ka undu keho. Ya tuika frat. Ee de na group ate one ne. Ne ne. Ee yata na group ya ko ine ne view. Ee pio. Na wai ka ira hau ya ruga bomb ni waigua wega. Ee du. Ola keri ya gotunina. Ehe. Lebadi ya getero ngo me akurufuri. Hatikia we na ndarama. Ni arura giarugima. Le me karai. Ola kietu ka nyu yu are borwa hetu ka hau. Sira elie atata. Ele akomoreka sira yesu dojo sira. Lebadi rofuere? Rofuere ti. Yes. Lebadi rofendete. Ehe. Ete mugate ngai ngo kamaido. Tare aire alutu amaki. Agathi eire retie. Ugathi rureire ruhuo. Iruhuo ine. Ruhuo ine. Ewe andu mararurukire. E andu he muri oanda tondu fa ciao ni cietiri. Ndu no mwaka ngari nguru huruo gachiko nigethe rikie ki. Nigethe rikie kiri mamwe no ryo ngiri. Yes. No ngije haruruke ihenya. Yes. Now ndere fo no ngimuruga bia ndangiruga ma. Yes. Kiragure gachiko. Ithatu. Nigetha e kira inya hari agitu kurikiria kari mari. Amiga bia nga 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 tiri hani muri wa ndaine matiri amanya ni hareje to mutaro wake wa mai wa mai ire bu ridi mi adara mera berarugama
Maraba baraike igoro tore tu bere ikai igoro re fani ne regalo radio baraike igoro na ndo tondo wake ndo geto inashi ari magese oka muru ni arao oketi ikinyare mwethu gari ra matava Ke voi tondo ari thi muini ri yare akuru mo smart phone ino tari aga ne ciana ciake Agariaro gari. Y decía que era que no decía de año y tere. Y tere y de. Ara hauka. Dimo era su que era bon. Bagre ya kuri gari gira. Kira aru gameri. Amera. Que atone aquí a calema. Yo de quiero gama. De quiero gama no iré aquí a coe aquí. Es yo que coe. No iré a ditire. Ya bien. Hur tror du att du är där och gott och sharp uri? Kan du kagera dig några korna? Några korna. Nej, kan jag måste gå ner och gå ut då? Katare, vi måste ha en kapoy uri de. Ja, kuri raku. Haha, vad to uri de? Jag måste ha några guavokier dagari. How no I order? I like you to see Makinya. Mumena, I got you. I order. You want to go to Motaroini? So, car you. Yes. You are a Maraca, did it. Mamma Kurufuga, such party. Kirago no hago de Aravi. Aravi, eh. Ame, orale moquiñi, eh. Nada meter era. Ana. Majo, cago sería dimu. Arame, you are home. Sí. Ni que jamo tigre o nehiti. Yes. Malazo, cale ucraina mairi. Le que marole. Sí. Le que más cauti. Nene alu de Carolina. Sí. Le que más de su ne metale. Sí. Magia da dimu. Te aquí hay todo este día dimu, si año. Dame ule. Neroneka. Eh, neroneka. Ni ule lenge. Hau. Egwere ina, ta, kuma motalo ineri. Vye vuti yiko mitondo. Ya, aki ugire. Mwenye adhi kwa nikithi ya shira morithi. Aki ugire ni atu nyo kithiri yodhimu. Ni mweneke. Ni mwene gari. Yes. Uwe adhimu yon nengo vanguo kura vangetu. Alors il est so indimina. Alors on a des imogoto. Alors tu viens que? Alors maintenant l'ingi vient garder ton bokie. Où est Gavio? Vimoyole. Dio. Nani alors maintenant? Vimoyole on doit y aller bichana yo. Toki unero toki gai ruo me wonda adikim. Itonga yana gotu ahama na njira ya goteke Oira Oira vitu Oira wakia kora gozi muine Eee gudu wote maraleria ni wane uga oeru Eee Unio ya iluwa makika iluwa okay? Kei Eee meguda Eee Iwala uga kirago wende skuru Eee Aona mission Ya kuraga eh Evidence Yes Oira kiritiko Malenda guatura mugunda ringi Eee Natondo oira Zimu ya kiurira haa hatia Eee Na tire nginya mesie ona ni uthukuma kupangia no me hithe haha yagwa moe moe ni akwa lete ithuguzi yake na legira kuruga maneke nanga ine toikagia ninge kago shoka thuba ni ndae kachigana ndera kwera kago twena ke haha ni mugothe athikirio ni ndarama Wa uzutika leo nini uma wekira kalinga linga ta mogabe. Haleluya no it's a scheme. It's a scheme. Yago te oira. Yes. Na thimu yo ena maondo maingi muno. Ginyambije twa horete guku na ina tongoria mokite. Alendo kunjeria riri wakwa. Na makari mauma thina. Na thina ni muru kama tungiringire maguru. Tulinga maguru ana to tia wone mundu. Wone wo isimbo banga. Na ndali gwetekirire gutukua na ru atia. Na gere ona ndagera geyo. Ni akomanya ni henje mutaro. Eh bike mo mentrare le ya bo. Bai ke ti igoro. Eh bo dira ara go diru aha. Eta wate aha. Ke okora. Ai wi ti ti ma he to kamu.
Ndira gandiri otuko mogima. Ai si thiti ma ndira iwira no ya kia ngari. Ala karodwa. Simu yake ni arenda. Ni njama vange. Ya kumutera thimu. Oira oteo. Na njikare wonde mutenja. To thimu otoke metha ndai kabote tu. Ndira chokire kurira. Nerare mwaki. Ogwe no ine ho ero irwe horetio. Era ari ekonyo ne idugu cia kirago. He's not happy. Arauga ni horo mucho le no kabangu. Arauga nginya ri akagura ngari yake ri. Ndakahoya ri futi. Aiwo ro ko kurithio maraigucu arithia magu. Ona mukuru ni umaga. Ngogo na ngogo. Na akora era ke. Domo. Aha. Ole burai ari. Kwero atiriri. Eh ni hagie mudu mugitu tokoria na rwimbo. Ukono ne watengera microphone mboga po. Na kenda dia mono. Utona te mutumi ogi waitura wa migutha. Ukaigwa oya microphone yo ajabi. Ura kedi le kuina. Na ni guina nagia. Ezio ese mai go kaigwa. This I be I do. Yes, I agree. Na mururi we iga iguru ri akamukunika gradual ri sera ore mundu akire na corona ke mundu ra e machine ni no mundu sharp ri akamuitira microphone akonyara ini mwe ene atu akina ri weke tori pari ki inana kumbe be wa mirere akero kira raiwe na matikena. No, they don't. Mwone ya naka heori ya lakido. Ate ibi ya bwena ibi ya oi. Ibi ya ibi ya. Na heono marika ira. Dekora uwe systematic. You see when you're doing praise and worship, the professional. Yes. Heori ya maja ya nani. Agwithi etie ki. Adia horere te agwithi etie. How is it your tempo? I should know you are going to feel. Hey, anybody kid, you know, I come back. But I mean, anybody kid, Nana Kosaku to my Nisina. Very Hogwarts transition. No, you got my back. What am I here? But anyway, they are always wonderful ladies. They make events full of color and pomp. Oh, yes. Very colorful wedding. Very colorful. I will give you a colorful and colorful. Oh, yes. And you're right, you know. Wow, pomp and color. Pomp and color, I tell you. Yes. Motongoro wa my ROX pipes happen, Teddy. Yeah. Niguo marale mutapara inere. Na weche makuwetu hau. Yes. Ni kururia kururia. Kuhu ni kururia. Yes. Kuhu ni kururia. Maragi ya najiwa kurira yeta kwa Brabas. Ehe. Eo nguwe sivya andwari ama mirinjo.
Mbui. Ni muru wa Koinange Jevu. Na mugathe Uhuru. Yes. Nyota ni ari nayo. No yake ya Kristo kwa ya duka. Ya nyota ni ari na uikaria. Ya ari ya kwendio. Ni ya idho okoma. Na ni ya is this not a small kai sound date 2 million. Whoa. Ate. Ii ni ya lao date 2. Ya kirio kuru kuri la ya hiyadu. Oh, hala hala ya hiyadu. You know I was the MC. Na hype man walano. Ni kuri karawu kuri wadu mwadi ya 3. Kutu kuku kuri o keki wa ajabi. Uhiki doge ya keki. Dwe dirone kaga. Oh, tiri ya tumenyelete tukoraga hige iloga tenti kayo neka hubiru hali ya kado. Abana. That was special. Oh, my na makoria. Oh, seki jemu. Toka. Oka seki jemu. Kauduo kwa kauta legeki. Dabela horera. Horera yo. Horera yo. Hawa kamotili dia wa kekile. The A-frame tent they had done was a spectacle of proportion. Yes. High enough. Crystal chandelier. Chandelier is the energy saver. Chandelier. Tifuru ole esent. Nati Girov. Yes. No. Christo. No, I got a high table in it. Crying at the big one. It has like some snow. Snow, yes, yes, sir. Attenbrook, you got the Arctic regions with snows can hit lows of up to minus 17 degrees. Oh, whatever. Yes. Working again, Kiri. Yeah, I look in a Kirini Kuma Igoro. Ate ira haruru ka kuma iguru riu yeki ehe eleke magege itatiga ya umba naku wanjeri ndurole wanjeri teta masusikai nuoya duena nuwewe video jaga thimuini duena akweruta akefi. Even the very intellectual ones of us, we really were wow. It me and I go to Haruki. Yeah, come out to Falax. Yes. Brody, I am a Kuraya Kieku. Never. Never. Oh, you're going to take your daddy. You're going to take your daddy. Eh, no, you're going to take your daddy. Ado de malaita mata. Kime laita mata. Aluga mereri ne malaita mata. Eki oya vedo. Manie noje tere ide. Adika eto kioke ki. Adika eto kioke ki. Adika eto kioke ki. Eki oya vedo. Iradi akua ruka malu. He. He, he, he. Era iguru. Era harro kile humana iguru. No, they were wow. No, onadu weu, eadua, we have never seen that. You'll be wowed also. We have never seen that. Okay, tu adu limomaku. Yes, we are very composed. Very composed. No, no, eadu mahaura one helicopter. Oh, yeah, tu adu neosi menyerate. No, like... Na drone. Yeah, kwa ja drone, nige. Nwe tu wa very composed. We bodo kiena drone ro goro aguito gui da masio. Arro ke die gui emwe ka drone. Yego amagi ona go jobi. Be ari gira mathio ya. Gui ya ye ku ye gine ona masoni. Itola le on le ala di masonic na dia gari ya kiri dala ja inu ya le gire ru ni yo ne ya ki onete yo gwati hey drone ne ya gi adu yes una ka bai anu no control na drone no ni marula ya no ni moy kururia kwa jamo hiki ni marura gi avio mona ni mwakara muno aka eto ki aka buhura ndo huho iga ka no ke jabu ju jwiri ye ka patia we no we nako that's a very wow even to some
exposed people and landed people. Yes. So now I'm doing it with very composed. And then I'm going to make you a drone. No, no, I'm Carola. If you have a drone, you can get a helicopter. Na gali zito convertible. Ola chini yangu hiyo. Ke onyota ina kotoro ngena kuweto Chrysler Crossfire. Candwire. Eri. Yes. Kwaja leo urokinya mbere ya ndu ugakunikirio. Nwelege. Bala muhuje ne haba utukano ku. Ah. Ya bei murore. Nona kinenda kurora. You see, the distraction is unavoidable. Yes, and you are equally wild. We are here, Timo. I'm not sure what you're doing. Hey, you're not going to be a ruler. You're not going to be a ruler. You're not going to be a ruler. Do this year, the guy you're not going to be a ruler. Yes. People, you're guessing now. No, na mutinithia no aguka kuga mwezi mutinithia na keri ni arahetwo memo to ni uru muno amaki ari ange awi he uru mutinithia ange ange makata ndo ari ange no mokambe he orientation yo ri agogo gogo bi no la idea to paka to eta ma MC odiete harambi na iyo kurihitie beso nini. Usoke one when wona nyita mamillion. Hebe za waya sia mtu kagua ehe. Wewe mwenyewe mumaku. But you're fighting to relax. Eh ni kwenda muhalili yero hey. Ay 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 yero hey. Ay ay. Hey. Isi na million ni gere sia na sia gai. Wewe times you rather ori ugiamba kubikana sio. Ni uya na temptation ni yako bokoro kana hena opening ugithio thiete. Boga sira ga thutha ine. Bali so ke to be wild. Ee guti mundu we maundu bothe. Bali professor J ai ni yaki wa tre. Na ruhusu kushangazwa kwa wageni na wenyeji. Gerai. Eh, like.